Gaigado ni todo oria kete deino waite urarito, todo gai neato gerera maguta. Jitawa Pastor Harris Dirango, kuma Mountain Movers, kore akia dakona, bofarafare no yaka makis. May God bless you all. Wow, napiga makofi. Amen. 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 Wow. Amen. Mpigieni makofi. Kijana wake ni rafiki yangu sana. Alikuwa MCA wa Kahawa West. Karibu mchungaji. Eh, mwadhani ya rogosho. Amen. Tako Reverend Jenga, umati Iboroa. Kete, nidwa Pastor Gatama. Tukuroko nake, dhinwa ashirika ya Tugateri. Ukiyo kete nidwa kwa niyaba ya Tugateri, aliyaki othe. Bishop, na Yorodisi Bishop, na Mam, netuwa kena muno. Niko guna, nili yake mamuno. Thank you. Niyona nongwe da abisha noni kukihuro badaya na we. Jiri adu tuwae na we. Niko na Facebook wini uke taidi adu. Niyore, jiri ili ure hete. Nituwa fauti na ijiri ya ilegi. Niyutuwe tukotu ya kuwa mukira. Noni tuwenete, wee ni kuhaya nora haya na. Kaya kura limina wekewe. Amen, amen. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ifanyeni vibwana asifiwe. Amen. Amen. Na yutuwa Minister Helen, nimeokoka, AKA Queen. Na gorago demone newa youth in an online group called Spirit Overflow Ministry. I'm the founder. Lakini nashiriki CFF Bunyala. Helen is my first cousin. Wow. And I thank God so much for standing with her. Karibu. My father is her mother's brother. And I thank you all so much for welcoming us. Wow. Congratulations, Bernard. Thank you. Tumpigie makofi mengine. Bwana atukuzwe. Amen. Mwadhani ya rogosho. Amen. Danyi hamuno ni todu kafa. Mwisho wa maudu kukiraki ya beriria. Mr. Gatudu ni rafiki yangu. Najukita dezi wa Pastor Gatama. Wow. Nimete yoko ya Bugoma. Wow. Ni todu soon and very soon. Bugoma aja isi ya munera igira. Amen. Jitaguo. Wow. Jitaguo Ben adichege. Na niku inanyinaga. Ugo jitaguo chege Ben. Kaya muradhimi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bishop Santi. Drake nirangai miaraho ya umothe. Sababu ya kutupa hiyo nafasi. Na shukuru kwa sababu ya kuja mahali hapa. Ili niweze kutapu hiyo anointing. Na hudumu Bungoma na kanisa la mitume. Mireta rafiki yangu huyu. Mbaya menena tumetoka Bungoma. Wow. Kwa sababu ya ndugu yetu ambaye mtumishi wa Mungu Gatama, sijamjua, nimemjua leo. Kila ningetaka kuambia Bishop, tunawahitaji Bungoma sana. Tunakuja. Asante. Tunakuja. Tunakuja. Amen. Bungoma. Asante. Amen. Amen. Thank you. Bishop, congratulations. Thank you. Evangelist. Wadhani yagosho kanitha. Amen. Naitwa Chugaji Phyllis. Nimetoka upande wa Taita Taveta. Wow. Pale mpakani wa Kenya na Tanzania, eneo linaitwa Holili. Tunaitwa JCM watarajiwa. Amen. Kwa hivyo kanisa letu linaitwa hivyo. Amen. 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 Niko hapa kwa ajili ya Pastor Douglas. Ni rafiki yangu miaka nyingi. Pastor Douglas. Nilikuwa kama mama kule nyumbani. Akiwa mdogo na kupuka kuna siku nile Mungu kula ngoto. Amen. Amen. Lakini na shukuru kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kusherekea ibada ya kuona akienda kiwango kingine. Na kwa hivyo Bishop tunashukuru sana. Asante. Mimi nakuaga chini yako online. Nafikiri saa zingine wanaangalia like zangu zinakuaga nyingi sana. Asubuhi na mapema naamka nasema nifanye ibada yako. Amen. Amen. Kwa hivyo karibu sana Taita Taveta. Nitakuja. Ule mipakani. Nitakuja. Amen. Thank you so much.
Simpigie huyo mchungaji makofi mazuri. Si anaongea vizuri. Nani na no ungewaigua atide akiaria. Ena ihoeri ega. Ena we wina wega mwingi muno hithitwo theini waku. Tutakuja Taita Taveta. Noigua anita. Ugure nguo. No koko ni kuo. Tukuonera maundu maria magite guku. Bishop Ben. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Atugateri patron chairman na atogorio ya kanitho mwathani ya gosho. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani ya gosho. Amen. Hallelujah. Amen. Mete kodo dihetio muno na dimu tugateri iko wetane ko amweni moi akia Florence no akwirero ganoro wakwa no givita kwa gashero wagashero ndamuna goko Nareke kwere Bishop Ben. Roho shoka ya kuhete. Amen. Udina abere na kunyitira. Hallelujah. Amen. I'm currently doing theology St. Paul. Na kulea dira ari marani sponsitari. Kudu ni muta ratara ini frani li. Dira shomo kili atende gena gya doge huji. Dira mera age koro ne gena gya doge huji ya. Chidi ya gore iko metie ya. Leute wa JCM. Tosha. Ari amaika gya TikTok ni mashike to ni ndwe gushikora. Hallelujah. Ne joine gushikora. No dirare mutaratara ine ndare unde wako. Wow. By the way koneto ku for a long time koneto ngiria muri. Wow. The member number 10 giri dola 10002 Charles Karuga Mushiri. Wow. No da kwira kiroro manyabo. Ah diro ima. Ndia hida ni ya kwa lekinye. Amen. Nare ukoko wa dedu dhuwa katubu. Tumira na rori. Amen. Hallelujah. Amen. Asi, awana to tige kwa kinya hudi redhimo. Karibu. Amen. Bara sifiwe. Amen. Hei gaidiye yugu madhani ya gosho. Amen. Amen. Nani gane teku kuroguku bishop. Jitako Peter Eminence. Kana Pastor Gisheha. Nani kuroguku kuroiro. Nakandaha Fort Jesus we na miri tatu ni hidora bere idie na ogishagi nyumeta kure nyahurudu na jukitane doa Pastor Victor tuwari nake university agika languages agika humanities kukura kode mwari mudhomi tagi ya katodo na Reverend Victor ni mudo wa magagania mudo edetegai tokita kukenere na nake na thank you so much Bishop kumunyita guoko na kuiteki ya young people bara sifio sana. Amen. So congratulations Reverend Victor pamoja na Pastor Patricia na upenda sana. Thank you. Thank you. Tumpigie makofi mazuri. Sasa hawa sasa historia yangu na hawa ni mzito. Hawa. Leo aya ni adoro leo ndio unajiuga leo. Huyu amekuwa mchungaji na shabiki wangu miaka 15. Huyu na hey. Ikumera, ukai. Ukai mwe ugire. Bwana asifiwe JCM. Amen. Gaidigi bega, oya imoko bega, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maritwa makwa, nijitaguo Reverend Mirugi, na the Lord Bishop, tunakutambua sana. Asante. Na tunakuechimu sana. Asante. Na kolo tutigote yete, tutigioka gahaha. Uguo, tuedete, Bishop wanyu ni kuna niya oro na nyu ntu mwedete. No togori ya wadha waka ni dhoyo. Na toketo ni odwa dugateno ya ngai. Degu etuo evangelist. Katudhu. Ni ato lide toko okana lutika na tire. Na hizi uto kimo promise tutika atira. Ninye dete mwanake muno onako ni mudhuri. Kinyole inanga na ihoe akeda akulida. Gai. Yani mwanake osho ni mudu ukologo we mwadhime. Nani tumwedete muno tukirana na Reverend Kiogo ona ndu magiga guthie ithwe no tugathie tundwedete muona kiuna no guthie ni twamwiraga no ugathie riu no ona iruri ne riri ori uguthie ta mwaki wa githaka na atire mundu ngikurugamia ngai bitwe kurathime muno na bishop ni tugutite muno mundu ngukwira when God cooks you ignore the smoke tigana ndogo no nginya ndogo igutogerere na no nginya ngai akie mwaki wake watogererwo ni ndogo. Tikira bita nesio. Bit dogo ni adwa sio. Mula ikilaka nao. Nesio magu adogi hota. Nanoki nya kaya kie mwaki wake. Kaya kula adhime muno.
na mwaki wa ngai no nginya wakane muturire-ini waku. May God bless you, sir. Na tugutambulite muno ngai bitwa kurathime na JCM ngai bitwa ro murathima na the jeri ngai ya JCM. May God bless you. We love you so much. God bless you. Wow, tupigie Reverend Mirugi makofi mazuri. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. His Grace Bishop Ben etugutite muno. Thank you. Na tugagutambura muno. Amen. Ndakinya kanitha-ini uto ni rita ria mbere ndirikanire guku noguo twathakagira mubira nawe. Amen. Kiharo kihare. Na nokuo Ngai ararekire makinya maku. Marumie tiri uyu. Amen. Aria me mbara na kanitha uyu. Mwenda kanitha uyu uthiri andu othe mathieku. Bwana swe sana. Ni he undu ngirigwo. Mwendaga andu aya mathieku. Bwana swe sana. Amen. Undu uria ngigwira mundu wa Ngai Evangelist Gatuthu. Wi na Ngai nduri wika rugendo-ini ruru. Na baba wanyu ni Sozi Ndiga. Ni atoretie mbara. Koguo nawe wi munengere matharaita ma kurwa mbara. Wa muru ihinda riri iritu muno. Ahunjia maratungana na mbara nditu muno. No niro ihinda riria riega ria guprovu ngoma na andu acio ati Jesu no arathamaka. Hunjagia kuria Kiambu kanitha witagwo Christian Living Family na niĩ ndirĩ mbara na mundu ona ũmwe tondũ thuraku nĩcio ci magego marĩa moru mũno na itũranagia irima rĩmwe na itiroaga. Atungatĩri tũrowendana tũrotũũrio nĩ Ngai Jehova aromwĩka wega. Amen. Let Amen. Us appreciate Reverend Kiongo. Ne mwanjika wega muno. Andu aya tumite kuraihu. Twathaka mubira na Kiongo haha rugongo. Tondu tweciragia tugerie maundu maingi. Tuga gikorwo aria matengera ni maracindwo ri. Ithu tungiathire kuna mubira. Ona ciatiru no igwa Manchester United muthaki uretwo Kiongo. Te imagine te Arsenal ukaigwa gathungu, gathungu, gathungu with the ball, gathungu. Maheni. No kugeria twageragia ma tweranaga tondu maica ni magituritũhire tugithake mubira tuoneka no tuoyo ni Harambee Star tutingioirwo uyu niguo wari wira witu no iguo uraria mbugunjaga haha mwina muthuri uria waria na thimo. Praise the name of the Lord. No iguo uria muraria wega ndungata cia Ngai na ni ndakena ni inyui kuhe gitio na gukira ndungata ino ya Mwathani. This is the tomorrow bishop. Never ignore anyone. Anyone, anytime can become anything. Praise the name of the Lord. Nimweka wega na machungaji wote wa JCM kwa sababu ya kutuheshimu. Lui hida liri, nidrame ya tuina aini, aigemono. Na niye gweta kune gira ajaroge James Mwekeoyu. Oke utulehele aini, matu utelie kedu, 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 kedu. Nigeza tulekie igogona ya muthenya wa umuthi. Todu muduyo ni muini na he belongs to the music industry na ego tugata Ngai o akeinaga riu muduyo jeroge ureke aini moke haha mutubangire na gikaciga nona nigetha joke haha heana kirathimo nigetha tumagare jemani na tugatiri na wachungaji wote wasiende nitaonana na nyinyi pale nje baada ya service sababu leo mmenifanya vizuri na mweniheshimu. Hivyo na nito wega gikirie maguru hanini to naruga mahinda inene. Na ndona Fabio. Fabio Ngai akurathime. Niguka. Huyo ni Fabio rafiki ya Pastor Victor sana. Sana sana. Rio ngoro yaku githe ndiakeiganira. Urio turaga wendaga. Rio atigia o musifi to uria wa ngurudi. Na noigwa ni ahingurira kanithomwe muthengera. Rio ngihe kanitha kinamba na uhe thubiri na marani ucio musifi wa ngurudi. Amen. Si tupigie baba askofu makofi mazuri. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono juu, inua mikono juu. Tupigie baba askofu makofi mazuri. Amen. Nani dikwenda kutema hida bishofu wakwa. Ningeomba wale waibaji wako hapa tusimame. Tusimame tu. Nataka tu DJ ya waone. Tusimame waibaji. Onareme agoku. Ni mufia Paul, thank you my brother. Amen. DJ unaona? Umeona mzuri. Bas. Kama wamesimama hivyo DJ akiwapanga Mama Boaz mlikuwa na ile wimbo. Si kuja hapa. Ndio DJ yakuwa amemaliza kupanga hawa wasanii. Ukimaliza kuimba alafu tunapatia hawa waibaji
tunarudisha baba askofu hapa anatupatia baraka naenda nyumbani. Situpigie hawa waibaji makofi mazuri wanapokuja hawa Pastor Victor. Eh, na gushio da kura heka undu iraguka. Netiguo. Thank you muno. Thank you muno mutugateri Pastor Kiongo. Ntodo no waiga no ari asigo jagati. Adware marwana kanitho medaga adwa magathiko. Na ni no gwingi mori.